tukunia, lakini wenye kupigania uhuru hawa, it's for the first time at least wanajua iko mtoto ya maumau hapa kwa serikali anaweza wasikiza. For the first time nobody was listening to these people. Na Governor Kimemia, ni kushukuru, ulijaribu sana kusaidia watu ya maumau. I want to commend you for what you did for these people. And the Mau people are grateful people. Ukiwafanyia mema, wanasema umefanyia mema. Kwa hivyo, hapo kwa hiyo kijiji ya huyo mzee, itakuwa eh? Cha? Chakora. Nitatuma watu wiki hii. Tuchimbe borehole. Na si kwa mzee peke yake, watu yeo ya kijiji yote, na tutaweka ile ya sola, diyo isikuwe na gharama. Siyo tumekubaliana? Bas, hii shule ya Gorika Secondary School, munataka kufanya harambe ya kujenga laboratory. Na kwa sababu nimefika hapa, tumekuwa na mazishi hapa ya huyu mzee shujaa. Serikali itatoa shilingi milioni 5 ya kujenga laboratory ya hii shule. Alafu hii shule ya primary school, ya Gorika primary school, serikali itatoa shilingi milioni 2 for the rehabilitation of that school. So we, mheshimiwa Kiaraho, you know what you need to do. Si unajua what you need to do, ukuje, ni kutume pahali, uchukue pesa, ulete, mjenge. Kuna huyu mtoto aliogea hapa. Huyu sasa diyo brigadia mwenyewe. Tuwadeke kama mwana kaka. Neguo. Ideti engineer. Alafu taira kwa Kenya ha, basi wewe tutakukonfirm ukuwe engineer ukuje usaidie watu ya nyumbani. So that we are able to do the right thing. Mimi niseme mambo ya barabara kutoka Idangani, Gurika, Kajwiri mpaka Kanyerere. Hiyo ndio mleda. Utono tuwale kumbogi tuwe kura. Kamu tia tuwe hile. Na tukiwa hithi utuwe yadu awira. Ya? Uwe kiara hoke. Okay? Nyabe guhe maijini ya moke magishore madhime. Ya? Tushoke o kahora. O kahora tumisha liyebesha. Tuko na shida ya mabarabara kachi ni mheshimiwa. Hii mabarabara yote imesimama. Mambo yote ilikuwa imeenda mzuri mpaka tulisiku tulipata hardship. Hiyo mabarabara yote ikasimama. All of them. All projects in this region came to a halt. Dio sahi, rais na mimi tunaanza kufufua. Tulipofika pale na nilisema Kasarani. Tulikuta kwa store yetu ya pesa pale National Treasury. It was empty. Hata panya ilikuwa imetoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa diyo tunangangana left, right and center kujaribu kurudisha hii uchumi kwa laini. And I want to say, because the media you are here, for the avoidance of doubt, the economy has started showing signs of recovery. And the yardstick is one. For the first time in 7 years, the government, the national government, has released all monies